Walete, kama wakombali, naomba wafuatao. Alphonse Makao, Tito, Patrick, Njooni, apambele tafadhali, uncles wake. Alphonse Makao, Tito, Patrick, wakuje, na Margaret Mutunga, atiani u. Asante. Can I have the nephews and nieces, kindly? Asante. Changa mkeni kidogo. My able photographer, tafadhali naomba upige hii picha, wapewe uwa washike, wapigwe picha, kisha waketi. Masi mudhama tafadhali, asante, asante. Nendo kulia Margaret Mutunga. Margaret Mutunga, wanewe la makwate, manewe ila, wapewe uwa kwanza. Tumusibu Yesu Kristu, Mungu ni mwema, nasimama hapa, mimi naitwa Margaret Mutunga, mimi ni sister wa Kabaka, namfuata mtoto wa tano kwa mama. Na sisi tunakilio kikubwa sana. Mutinda nilimusaa na mweni, tekla mweni, lika moja. Hata walisoma kilasi moja, form 5 na form 6, tika. Na mweni alienda USA, akaenda kuongeza masomo huko. Hayuko hapa, nilika moja. Na nina usuni kubwa kuachwa ni Boniface Kabaka. Ni mtoto alikuwa ananipa heshima saiti ya sana. Mimi nimeipewa sana sana sana. Alikuwa ananipa heshima kama mama yake ule. Hakukuwa na ubaguzi. Alikuwa ananiita Andy. Huyu ni my sister. Sisi wote tumepoteza familia ya Julia Simbawa. Lakini Mungu atatutafutia mwingine atuongoze. Alikuwa kiongozi wetu. Ni mtoto alikuwa mwanaume. Hakukuwa na uoga. Hapana. Alikuwa mwanaume kamili. Hata wale walikuwa wanafanya naye walikuwa wanajua ni mwanaume. Sisi tunamfungulia njia. Bwana amkalishe kwa kiti cha enzi. Asante. Mbinguni. Akafurahiki na malaika na watakatifu wote. Baba, tunakuomba sana. Usipunge mnini Boniface. Akiwa ana dhambi, msamehe. Tunamuombea dhambi zake, tunamuombea msamaha kwako. Amufungulie njia, akae mahali mema, watakatifu mahali wanaishi. Akutane na Father Charles, Bosco Mutuku, Lawrence Mateka, na msee wangu na msee wake. Asante. Wote walituacha. Asante sini sana kwa kunizigiliza. Asante mwaito. Asante. Newe laba huu. Munewe laba mwilele. Nana asante. No. Let the microphone pandei. Asante. Basi kwa wakati ambao umefika, niko na MC mwenzangu, my brother Kalua, ili aje ashikilie kitengo ambacho kimesalia. My brother Isaac Kalua, njoo.
ziheshimu itikati zote ambazo ziko